Leo ndani ya Baki to Africa tunapata ufahamu zaidi kuhusu astra, milango ya fahamu, aura capture pamoja na nyota na mambo mbalimbali kumhusu mwanadamu na nguvu alizonazo mwanadamu. Ili mwanadamu aweze kupata nguvu za asili, yani avune nguvu ambazo zipo ndani yake, kwanza lazima tambue kwamba ni lazima kufungua milango ya fahamu ili kuruhusu uwezo huo wa nguvu kupita ndani ya mwili wake. Huwezi ukataka kupata nguvu zako za kiasili pasipo kufungua milango hii ya fahamu. Mfano wa milango hiyo ya fahamu ipo mingi zaidi. Na hii milango ya fahamu ndio ambayo inakusaidia wewe kufollow ama kupata zile nguvu ambazo zipo ndani yako ukiwasiliana pia na ulimwengu wako wa kiroho. Tofauti na hapo itakuwa ni kazi bure, ni lazima kwanza ufungue ule uwezo ambao upo ndani yako. Na huo uwezo ambao naweza nikautafsiri kama ni nyaya ambazo zinapitisha hizo nguvu, basi ni milango ya fahamu. Kwanza kabisa kuna mlango wa fahamu unaofahamika kama Divine Gateway Chakra. Huu ni mlango wa fahamu ambao pia unatakiwa kufunguliwa ili wewe kupata nguvu. Lakini kuna Galactic Chakra, kuna Universal Chakra, kuna Soul Star Chakra. Lakini pia mlango mkubwa zaidi kwa mwanadamu kuna Crown Chakra ambao upo katika utosi ukiwakilishwa na rangi ya zambarao. Huu ndio mlango mkubwa ukipokea taarifa zote za ulimwengu wa kiroho. Hiyo mingine ambayo nimesema Divine Gateway Chakra na Galactic Chakra na Universal Chakra ni ile ambayo ipo juu yako, yani inaelea hapa juu ambayo ndio inaunganisha sana na taarifa zako za mwili. Yani Divine Gateway Chakra, Galactic Chakra na Universal Chakra huwa mara nyingi inaelea, ipo katika ulimwengu wa kiroho ikiwasiliana na Crown Chakra. Baada ya kufungua sasa Crown Chakra kwenye utosi, kwamba uwe unapokea mambo yoyote ya ulimwengu wa kiroho, hayo mambo yatakuwa natoka katika ulimwengu wako wewe wa kiroho na kuingia ndani ya mwili wako yakiishia katika Crown Chakra ambayo ipo katika utosi, pale ambapo ukiwa mtoto panakuwa panacheza cheza, ndio mambo hayo huishia. Lakini je, au mambo tunataka tuyaone? Mfano, kuna vitu vinaingia katika ulimwengu wako wa kiroho lakini wewe unataka kuviona. Kwa chini yake kutoka katika Crown Chakra kuna kitu kinaitwa Third Eye Chakra. Hii ni chakra ya jicho la tatu, jicho la kiroho. Ili jicho lipo ndani ya mwili. Sasa ili linahusika na kuona mambo yoyote ya kiroho, yani yote yanayotokea katika ulimwengu wa pili, ulimwengu ambao macho yetu sisi ya kawaida hayaoni. Mfano wa mambo hayo, kuna watu wamekuwa kitaka kuona wachawi, kuna watu wamekuwa kitaka kuona majini, kuna watu wamekuwa kitaka kuiona aura yao ilivyo ama kuona chakra zao za ndani za ulimwengu wa kiroho zilivyo, basi mtu huyo atahitajika kuwa na jicho la tatu. Pia mtu huyo mwenye jicho la tatu ana uwezo mkubwa wa kuona matatizo yake katika ulimwengu wa kiroho na kuyatatua yeye mwenyewe. Kwa lazima kwanza kuwe na Crown Chakra juu yake katika utosi, lakini kwa chini kuna Third Eye Chakra ya jicho la tatu. Ukitoka kwenye jicho la tatu katika koromeo kuna chakra nyingine inafahamika Throat Chakra. Hii ni chakra kuchuja mambo yote ambayo sasa yametoka katika Crown Chakra. Sasa hapo yatachujwa mambo mengi. Kuna mambo ambayo yatachujwa yataenda katika zile palms ama alama za mkononi, kuna mambo yatachujwa yataelekea katika Heart Chakra ambayo ipo katika chakra shingo kwa chini kidogo kwenye koromeo, ambapo mkono wako wa kushoto kuna kitu kinaitwa Heart Chakra ama chakra ya moyo. Yatachujwa hapo mambo mengine pia. Chakra ya moyo itapokea upendo na matumaini mengine, itayahifadhi. Kutoka kwenye Heart Chakra kwa chini yake kuna chakra nyingine ambayo pia ni kubwa sana. Wengi wamekuwa kipuzi, lakini ni chakra moja kubwa sana, ikichuja vitamini vyote vya mwilini na ndio kianzilishi pia cha nguvu zote kusambaa. Inafahamika kama Solar Plexus Chakra. Hii Solar Plexus Chakra inahusika pia na umeme wa mwilini. Mfano, umeme wa mwilini ni kiendesha chote cha nyota. Mfano, ni usipokuwa na umeme wa mwilini, wewe huna muunganiko na nyota zako, ulimwengu wako wa kiroho huwezi kuungana nao pasipokuwa na umeme wa mwilini. Kwa hii Solar Plexus Chakra inahusika hapo. Kutoka kwenye Solar Plexus Chakra kuna Skull Chakra chini yake kwenye kitovu. Hii ni kiwasiliano chako wewe katika ulimwengu huu. Sasa hapa vitu vyote hurutubishwa, vinavyobakia vitaingia katika chakra ya chini ambayo inaitwa Root Chakra kwa ajili ya kutolewa kama taka,
vizuri vitaingia katika S star chakra ambayo ipo katika root chakra kwa chini, nikimaanisha katika unyayo, kwa ajili sasa kukuletea mbolea ya dunia. Yani vitu vikitoka kwenye skull chakra vitaingia katika root chakra ambayo ni vibovu, vitatolewa katika milango ya sehemu za siri, lakini vizuri vitaingia moja kwa moja katika S star chakra. Yani vitu vinachujwa katika skull chakra ambao katika kitovu, vibaya vile vinatoka, vizuri ubakia hapo, vibaya vitatoka kupitia root chakra, na vile vizuri vitabaki vingine katika sehemu ya skull chakra katika kitovu, na vingine vitashuka moja kwa moja katika S star chakra. Kwa maana hapa tunajifunza chakra mbili kubwa, crown chakra na S star chakra, zote zikiwakilishwa na rangi ya purple ama zambarau na vile vile pink. Hizi ni rangi za nguvu pia katika ulimwengu wa kiroho. S star chakra ipo chini ya unyayo, crown chakra ipo juu ya utosi. Utagundua hapa kama kuna muunganiko, kwa nini moja iwe juu moja chini. Ile ya juu crown chakra inanasa ulimwengu wako wa kiroho, taarifa zote za ulimwengu wa kiroho hupokelewa hapo. Lakini ili wewe uendelee kufanikiwa katika dunia hii ni lazima kuwe na S star chakra ambayo ipo katika unyayo, kwa sababu wewe unapoingia katika dunia hii na maana umekanyaga dunia hii. Ndio maana watu wanasema unapopakanyaga pakiwa pabaya basi maisha yako yatakuwa mabaya, lakini unapopakanyaga pakiwa pazuri inamaanisha maisha yako yote yatakuwa mazuri. Kwa tunakanyaga kwa kutumia S star chakra, lakini ili S star chakra ikanyage mahala pazuri ni lazima kwanza na crown chakra ipokee vitu vizuri, vije vichujwe katika skull chakra katika kitovu. Kukiwa na mchujo mbaya, hata vile vibovu vinaweza vikaingia katika S star chakra, yani root chakra isipofanya kazi, hata vitu vibovu vinaweza vikaingia katika S star chakra. Lakini ni kwamba root chakra ikiwa vizuri, basi vitu vyote vichafu vitatoka hapa, ikiwa na maana kwamba vitachakatwa hapo vitatoka, lakini vizuri vingine vitaingia katika S star chakra. Ubora wa kufungua chakra unatusaidia sisi kuwa na mvuto katika dunia. Kumekuwa na madawa ya mvuto katika ulimwengu huu, yani madawa ambayo yanatusaidia sisi katika mvuto wa mapenzi, hisia, biashara na kadhalika. Ili madawa haya yapate kufanya kazi ni lazima kwanza kuwe na uwiano mzuri wa chakra. Tofauti na hapo hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika, kwa sababu chakra ambayo ni milango ya fahamu ipo mwilini, sio kututazama, ipo kwa kazi maalum. Ili mwanadamu aweze kupata nguvu za kiroho, basi ni lazima kwanza chakra ziwe vizuri. Baada chakra kuwa safi, basi ataingia katika hatua nyingine ya kusafishwa, labda aura. Aura ikiwa safi, ataingia katika hatua ya kusafisha nyota. Muunganiko bora wa chakra na aura pamoja na nyota hutuletea neema zaidi duniani. Tunasema shukrani kwake kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia maisha haya. Muunganiko wa hivi vitu vyote, yani chakra, aura na nyota, hutuletea neema katika dunia hii, hutufanya sisi kuwa na nguvu zaidi, hutufanya sisi kutoingilika na mtu yoyote pasipo sisi wenyewe kuruhusu, hutufanya sisi kuona vitu ambavyo havionekani, hutufanya sisi kuondoa uchafu mwilini kama majini, marogo yoyote na uchafu wa kila aina. Chakra bora hutusaidia sisi kuwa safi. Kwa maana hivyo, ulimwengu wa kiroho hukupa taarifa wewe, lakini taarifa hizo hunaswa na chakra. Tumegundua kwamba mambo yote yanayotokea katika ndoto hunaswa na halo, ambao hiyo halo ni kama ina mshipa ambao umeenda kwenye crown chakra. Halo inanasa, inaenda kuingiza kwenye crown chakra. Halo ipo katika chogo, huingiza moja kwa moja katika crown chakra, na matendo yote hayo hupita katika jicho la tatu. Likiwa halijafunguliwa yatapita moja kwa moja, utashindwa kuona, utashindwa kuelewa ndoto hii na maana gani, kwa sababu kama jicho la tatu la ndani yako halifanyi kazi, hata ukiota ndoto utashindwa kuitafsiri, kwa sababu itanaswa na halo. Halo itaipeleka katika crown chakra, na crown chakra kama ikitaka kuishusha ndoto ifike katika jicho la tatu, lakini jicho la tatu halifanyi kazi, itashuka moja kwa moja katika chakra ya kwenye koromeo. Baada hapo kwenye chakra koromeo itapita, itaenda katika heart chakra ambayo ni chakra moyo. Kwa utajikuta mwisho wa siku unashindwa kutafsiri vile vitu, eliza kama ilikuwa ni taarifa muhimu, utashindwa kuingamua kwamba hii taarifa ina maana gani. Ndio ile ambapo watu hupata matatizo, lakini wakishindwa kuangamua haya matatizo na maana gani, lakini kumbe kuna ndoto ambayo ilikuwepo nyuma huko alishindwa kuitafsiri kwa sababu ya ubovu wa chakra zake. Chakra zina muunganiko mkubwa sana na nyota na aura, kama tulivyoona kwamba ili kuwa na nyota bora ni lazima kuwe na aura bora.
Nyota yako inaweza ikawa imara katika ulimwengu wa kiroho, lakini wewe itakufaidisha vipi katika ulimwengu wa kawaida? Haiwezi kukufaidisha kwa sababu chakra hazifanyi kazi. Nyota itatuma kila siku mawimbi, zile nuru. Nuru ya mafanikio itatumwa katika mwili wako, lakini chakra hazinasi. Mwisho wa siku, anatokea mtu anaiba nyota yako, anakuja kufaidika kupitia wewe, kwa sababu wewe chakra zako hazifanyi kazi. Chakra hufunguliwa kwa aina mbalimbali, ama kuna mafunzo maalumu ya kufungua chakra, kiwemo meditation ya capture, ikiwemo miale ya jua na vichocheo baadhi ya vyakula. Kunakuwa na program ambapo mtu anakuwa na ifolio program, ambapo anakuwa anatumia sana vyakula fulani, akiwa pia anazingatia kutazama jua wakati wa asubuhi na meditation. Hapo utakuwa moja kwa moja unakwenda kufungua chakra, lakini pia kunakuwa na madawa maalumu ambayo yanakusaidia kwa sababu ushakuwa mtu mzima. Kuna vitu vingine vitakuwa vinakataa ndani ya mwili wako kufanya kazi, kwa utakuwa vilainisha kwa madawa. Ukiwa na chakra nzuri, huhitaji kwenda kwa mtaalamu yoyote, kwa sababu utakuwa bora zaidi, na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kukufanya lolote ile katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu utakuwa umejiwekea sealed. Ukifungua chakra, kuna jua moja kwa moja, jua la kiroho linakuja kwako na kukukinga na miale na kukuwekea wewe sildi na kukufanya wewe usizulike na mtu yoyote katika ulimwengu huu. Kwa maana hivyo sasa, nini kinafanyika? Chakra bora, aura bora, nyota bora hutuletea suluhisho letu la matatizo katika dunia hii. Na uzuri wa chakra ni kwamba pia unaweza kufungua chakra lakini ukazitafutia kito. Kuna vito maalum kulingana na aura ya mtu ambavyo hung'arisha moja kwa moja nyota yake, aura pamoja na kuzifanya chakra ziweze kuwasilika na miale ya kito kile na hivyo kufunguka haraka zaidi. Kuna vito maalum kama akiki, vyote hivi husaidia mwanadamu au humsaidia mwanadamu kufungua nguvu za kimwili. Kwa unapokuwa na chakra bora, tumejifunza kwamba chakra, yani chakra ni kitu ambacho kipo ndani ya mwili. Chakra zinasaidia kutufanya sisi kuwa sisi. Nyota ipo katika ulimwengu wa kiroho. Aura ipo katika ulimwengu wa kiroho, lakini imeuzunguka mwili huu tunaotembea nao sisi. Kitu chochote kinachotoka katika ulimwengu wa kiroho kinanaswa na chakra. Yaani iwe ndoto, yawe matatizo gani, yote hunaswa na chakra. Hivyo basi, kukiwa na chakra mbovu, narudia, inamaanisha wewe mambo yako yote hayataweza kuwa mazuri. Hata utakapoenda kwa mtaalamu kwenda kusafisha nyota, atakusafisha nyota, lakini chakra ikiwa mbovu, mafanikio ni zero. Utavaa pete, utafanya vyovyote unavyojua wewe, lakini ubovu wa chakra hauwezi ukakusaidia wewe. Mfano, unakuwa na gari jipi umelinunua leo lakini halina matairi. Hilo tena litakuwa sio gari, itakuwa ni kopo ambalo lipo linawaka, linaunguruma, linapiga honi, linawaka taa, kila kitu, lakini halitembei kwa sababu halina matairi. Kwa chakra ni kitu muhimu zaidi katika mwili wetu. Ili tupate nguvu za kiroho, ni lazima kwanza tuitengeneze miili yetu kuwa tayari kupokea nguvu za kiroho na kutulinda sisi. Miili yetu ikishakuwa tayari kwa bora zaidi, ndipo tunaweza tukaingia hatua nyingine. Lakini pia kuna usomaji wa aura. Aura mara nyingi husoma kupitia alama za mkononi zikisaidiwa na chakra. Alama za mkononi zimekuwa suluhisho kubwa zaidi kwa mwanadamu toka karne na karne, toka karne ya kwanza BK hata wakati wa kawaida, ma kipindi cha kina Yesu Kristo, cha mitume, kulikuwa na usomaji wa alama za mkononi kupitia picha za alama za mkononi. Yani ukiwa na kiganja chako, zi alama usomwa na kuashiri na maanisha nini. Alama za mkononi kwa mtaalamu huweza kumuona mtu ule mlengwa ana shida gani kiroho ama ana kitu gani kiroho. Kwa kusoma alama zako za mkononi hutufungulia siri za ulimwengu huu, kwamba wewe ni nani na upo duniani kwa ajili ya kitu gani. Kipi ukitaki kitolewe na kipo na kitaka kiendelee kubakia. Pia usomaji wa nyota huzingatia zaidi alama za mkononi, kwa sababu nyota ukisoma kwa jina haiwezi kukuletea matokeo yoyote yale. Kwa tunagundua kwamba kumbe nyota inazingatia kwamba inasomwa kukuhusu wewe kwa njia za alama za mkononi, ile siku uliozaliwa, tukio gani lilikuwepo, kulikuwa na hali fulani, nini kilikuwepo, na tafsiri yake yoyote ile inakuwa inaangalika hapo kupitia alama zako za mkononi. Tarehe huturudisha nyuma na kutuonyesha siku nzuri zako wewe za kuzaliwa. Kulikuwa na kitu gani? Kulikuwa na mvua? Kulikuwa na jua? Mwezi ulikuwa upande gani? Nyota za angani zilikuwa zinasoma umbo gani? Je, ni shafti ama ni drako zilikuwa zinasoma herufi M ama L? Ndio kazi alama za mkononi. Hapo ndipo nyota husomwa zaidi. Baada ya kuisoma nyota,
na mtaalamu akaitafsiri nyota yako, ataanza sasa na kuangalia chakra zako za mwili ni zipo salama, ili nyota yako sasa iweze kutawanya miale yake na ipokelewe na mwili. Basi baada hapo kila kitu huwa bora zaidi. Usikose kufuatilia masomo mbalimbali kuhusu chakra, aura na kadhalika ndani ya Baki to Africa.